Wewe mheshimiwa Gachagua, rudi Karatina ukatafute kura huko. Warudi kwao. Nyandarua hatutapangiwa na nini? Na kama mnaogopa mama mkiwa wote pamoja, inamaanisha hata nini bure kabisa. Inamaanisha hata nini bure kabisa. Hakuna haja uache kaunti yako. Mko na kaunti. Muje hapa kuzungumza za Wakarioki. Kwani nimekuwa nini? Gachagua mheshimiwa, jiheshimu kama hata wale wanaume wengine. Na wale tuliwapatia kazi ya kupigana. Mulipatia watu kazi wawafanyie kazi. Ni kweli si kweli? Wameshindwa na kazi. Wameshindwa na kazi, hawajashindwa. Kuna madawa hospitalini kwetu? Kuna madawa? Kuna madawa? Maji isipokuwa ile mama wa Kariuki Sicily ameleta hapa, kuna maji? Walikuwa wameleta maji? Wameleta maji? Yao ndi story na mehe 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 ya mdomo pekee. Ni kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mimi mnipatie nafasi, mama wa Wera na Thayo, ndio ni waonyeshe vijana wale investor ambao wanataka kuja hapa kuwekeza mali, ndio tupatie vijana wetu kazi, ndio mama wetu wawe na kazi za kufanya, tuboreshe masomo yetu, mabarabara tutengeneze ile haijatengenezwa, na tulime kwa kilimo ya biashara, ndiposa tuachiwe shilingi kwa mfuko. Mutanishikilia? Wera na ke? Mutumia no hote. Toki ke na ka. Oye oye motie. Ke wali de. Ruge ruge ba.